Bwana, kuna kizaazaa kikubwa kimetokea huko nchini Nigeria, na hii imemhusisha bwana Wizkid. Wizkid majira juzi alikuwa akiingia location kwa ajili ya kushuti nyimbo yake mpya na ni video. Sasa kilichotokea bwana, wakati wa shooting video alikuwa na kipande ambacho atakiwa kuvuta siga. Nafikiri tumezoea kumwona Harmonize akivuta vile vitu vyake, sigara fulani hivi kubwa, sinene zile bwana, ni kali kina manoma. Unaambiwa kama so mzoefu usijaribu, inaweza ikakupeleka vibaya. Sasa bwana Wizkid bwana alijaribu kuipiga ile kwenye ile shooting ya video. Unaambiwa kilichomtokea ilikuwa ni balaa, kwa sababu alitaka kuzima na alikoa sana. Mwisho wa siku ikabidi shooting kuweza kuhairishwa. Na unaambiwa leo ni siku ya tatu tangu shooting imeahirishwa, bado hajarudishwa ama bado hajaanza tena shooting, kwa sababu ya kuweka mazingira ya afya vizuri ya Wizkid. Sasa cha kushangaza ni kwamba Harmonize bwana, hizo siga huwa ndo kama chakula chake, huwa analala nazo, anamka nazo, anashinda nazo, yaani muda wote amekuwa akizivuta na kuzipiga kinomanoma. Lakini kwa mzee Wizkid bwana, mambo amekuwa ni tofauti kabisa.